Yeah, ancora non sa che andrea. Baby relationship è tu ni toxic. Baby relationship hai work, he relationship me band. Ora non sa di morire. Una scindo mani gombeza, mina feel so vulnerable like. Beba pana tuachane tu, beba pana, no senior bit can work. This can never work, apana. Yes, it cannot work. Hey. To ki work up on his eye. This eye manga gidamara marami woke eye. Eh? Babe, mindo mongele shaivo. Karewanji adika. Babe, mimi. Hey. Babe, nani alikuja na hii kitu kwa relationship? Nani alikuja na hii kitu umekalia? Eh? Babe, hii hood na hii short. Nikikumbuka tu vizuri. Ulituma tu so. Nikaongeza do yangu. Nikakununulia. Eh? Unaona venye umevaa sai? Babe, hii poof nani alinunua? Babe, hii poof nani alikuja nayo? Relax. Babe, tukienda jikoni, nani alikuja na gas? Kuna vitu watu wanaweza. Nani alikuja na gas, babe? Una shau. Hey, babe, pale bedroom ulikuja na mambao. Mimi ndio nikanunua mattress. Soka naenda, naenda na mattress yangu ulalie mbao. So relax. Yeah. Babe, zile viatu wewe udunga unapiga luku unakaa smart. Nikikumbuka vizuri, mimi ndio nilikununulia hizo viatu. Ulikuja hapa na kala zimekatika. Kwa nini ilibidi tu useme tu hizo ya? Hivyo venye umesimama kwa hiki tu sikande. Si umeniambia nitoke. Pia wewe kaa venye ulikuja. Relax. Upo kwa chopo level. Hapana, wewe unaniongelesha vibaya tine. I'm sorry, surely. Yeah. Ah, wewe unajisahau babe. Unasahau venye ulikuja hapa, si ndio? Pole, pole. Wewe je watu. Mimi usinirushie mdomo. Unajisahau by the way. I'm sorry. Beku menipo, unaongeaje hivyo? I'm sorry, usibali hata for that, usibali for that. Mimi menipo, you be mumu. How many times would they tell you, mumu man? You think say they wise? You are a mumu man!